tuambiwe tuko na corona ilipimo moja. Tukaambiwa tuendeni muende nyumbani msitoke, wakaja wakatupima tena. Ripoti hakutupa. Siku yenyewe tulifika mama, siku kesho yake asubuhi akakuja akachukuliwa. Tukaja hapa. Nikakuja nikapima. Hiyo ripoti nikapata, nikaambiwa niko positive. Hii nyingine ambayo ni pimo ya mwisho zi tarehe 26/27 mpaka leo sijapata. Na pale kwa TV wanasema ni 24 hours. Sasa ukweli tunashindwa kujiani. Unaona? Sasa hapo pia inatukatiza. Katika hii michokoro tano ni moja nimepata peke yake. Ni positive. Alafu hii nyingine bado mpaka leo tuangoja. Sasa mpaka saa hii tuambiwa tunatoka tu lakini tunasubiri kutoka hatujapata. Dawa nilikunywa nikamaliza zote paka nikalamba vifuniko nikaeka maji nilikunywa bora hapo nimemaliza nikauliza daktari vipi ni dawa nimemaliza ni dawa zingine hapa wewe kaa tu hivyo hivyo sasa nitakaa tu vipi hivyo daktari mimi kibati ndio niongezea dawa niendelee kunywa mimi niweze kupona kwa sababu mimi ni mgonjwa akaniambia hapana kuna dawa zingine haya daktari wa usiku wa mchana akaenda wa usiku pia nikamuuliza hivyo hivyo sasa nimechoka kuuliza mimi wakija kuna jambo kuna shida kunyamaza mimi usema tu nina shida ya kuondoka hivyo sababu hakuna kitu ninafanya hapa mimi si mgonjwa mtoto huyu mdogo amepewa ameruhusiwa kutoka lakini ataenda wapi mama hakuna nyumbani watoto wale wengine ambao wengine niko nao kwa hapa wale wako kule wako kwa majirani ni wadogo sasa huyu kisema aende ataenda kwa mamangu amekuwa Mtanzania na mgonjwa ambao they expect me to send money to them waje hapa Mombasa. Wamekoma wako Tanzania, wamekonda kwa matibabu, nina brother mkubwa, anaumwa kwa upande wa mama. Mamangu alioko kwa general na babangu alioko kwa ule mama ni mama step mother. Kwa hiyo, mamangu mtu mzima amekoma kule, mimi niko hapa ndani, nina family nusu hapa niko mimi na watoto wangu wawili. What should I do? Niambieni na nina family nusu. Nini wakati mlikuja kunichukua kule, mlikimbia kama mwenye mnaenda kuchukua chambazi supu, si mlijua mgonjwa amepatikana mtayarishe vitu zake. Mimi nimekuja hapa siku hiyo sikusaidika. Huyo daktari ashika simu ukiwa mkali utasaidika. Tukakuja kwa dawa. Dawa mimi wenzangu wanapata dosi ya siku tano. Mimi nilipewa ya siku tatu. Wakaniambia kisha tutakuja. Hadi sasa ninaitisha. Kitu cha pili hapo ilipima tarehe 22 na wenzangu. Kwanza niliingia hapa tarehe 18 na wenzangu. Kuna mwanamke mkini mfamali sikini tulingia siku moja. Tukapima na yeye tarehe 22. Yeye ashaondoka, aliondoka na 8 days. Madhani. Leo mimi ni siku ya 14 hapa. Yeye ashaenda. Niliacha mtoto wa 10 years na 4 years kwa jirani. Hao watoto wanasaidika vipi? Mimi sasa hivi nimepigiwa simu. Ndio nataka kufunga hivi. Bado wananiweka hapa. Kwa wanawake. Hizi siku tatu zimepita. Hatuna maji. Maji nakuja sijui wanatupimia ama nini. Kuna Waislamu pale wanatumia maji. Maji yanakuja kidogo. Haya, upa maji ya kunywa. Wanakupea chupa. Ile hapo mwanzo walikuwa wanatuletea maji, watu wanakunywa wanafurahia. Lakini kwa saa hii wanaleta chupa moja, unapewa saa hiyo chupa utakunywa mpaka jioni. Kuna mama ana watoto wawili, anapewa chupa moja. Hiyo maji atakunywa vipi? Chupa moja. Ni lita ngapi? 500 ml. Hii unapewa 10 liters kwa eka. 10 liters ziko. Unapewa 90 sahi. Alafu anakunyoga mbili kwa siku. Saa 3 tena mpaka usiku saa 3 ndio tena mtakuja kupewa hiyo. Na nyingine hata hapa mbili kwa siku. Ananyonyeshwa, anapewa hiyo. Anapewa hiyo chupa moja. Kama wamama tafadhali, mtuangalie huko juu. Mtusaidie sabuni. Mtusaidie kama wamama tunahitaji pati. Kuna wamama huko juu wanapata hii. Tunanunua pesa. Mama pale ndani. Unataka tusaidie vipi? Na mmetuweka huko juu. Unawezaje wewe mgonjwa ulale mahali pa kuchafu? Ile mara kwanza mgonjwa kabla tuongee kitu, tulikuwa tunalala mahali pa chafu. Chakula ovyo. Alafu ni mgonjwa, hakuna oxygen. Sasa mimi pumu kidogo. Mimi sasa mgonjwa anaweza lala nje mahali pa chafu asigonjeke. Wewe hapa hivi tuko watu wengi, si ndio? Tunakusanya. Kuna magonjwa ambazo zinakuwa hizi ni transmitted kama kuwa na mimi na shida ya kugonjwa kifua. Nilipiga simu niletee dawa ya kifua, nimeletewa tablet, naambiwa ni meze mbili kwa mara. Sasa huwa sielewi, sijui mimi ndo, sijui ni daktari, sijui mimi ndo mgonjwa, sielewi. Tena yeye ana bahati, mimi nimeagiziwa nikaambiwa niagize nje. Umesikia? Alafu unapata hizo magonjwa zingine zinakuwa hizi transmitted. Kama watu wamejikusanya wanasema social distancing
Kila siku tuone central government mawaziri na manani wamekaa katika TV watuambia hapa corona imepata 100 hapa 20 yale matatizo ambayo yako katika counties hawayasemi kabisa. Kwa hivyo hizo information ambayo mawaziri watoa yataka itolewe katika mikoa, watu watakusikia Shikeli katika TV yasema Mombasa kuna kadha. Hizi problem zote za vipimo, mimi na watu watano wako Mombasa Beach. Leo siku ya 17, wapoingia pale wamegea siku ya 3 wakaja kapimwa, mpaka leo hakuna results. And it cost them, I don't know, about 15,000-70,000 per day. Na walia hauna pesa. Hilo hawatuambii. Kwa hivyo mawaziri kukaa kwenye TV, watuambia leo sijui watu watano, sijui watu 20 kwa wapi, sijui watu imeongezeka. That's bullshit. Wende watuambie the problem. Jambo la kwanza. Jambo la pili, health sector is a devolved sector. Pesa manzishika. Thank you. Ushafahamu? Ukija kwa ma- huku, hawa kwa sisi hatuna pesa. Kwa nini washina wao kule wasiweka? Kwa nini wasishika pesa waziweka kule? Devolve the money. Kisha kiwa hapa hakuna madawa, hakuna chakula, tunambiwa Shikeli nani tuwada kushika, na tunambiwa governor yuko nani. Lakini wakikaa kule kwenye ma-TV, tuwasikiliza, hatuwezi kusema jambo lolote. That's not right. Watuambia hizi pesa, umepata pesa ngapi? Na hii kusema mtu waingia ndani, apiwabili kutoa, atowe, serikali lazima itahamili yote. They must be responsible. Hakuna mtu yote alipe pesa hapa. Serikali kule lazima ilipe. Hili ndio tatizo ambalo liko hapa. Leo matatizo yote ambayo liko hapa, it is not county government, it is central government. Wainuke watuambie hizi pesa ngapi wamepata. Tuanze kupiga makelele, wakaanza kutoa ile orodha vipi wametumia. Watu 4 million shillings zimekwenda kwa chai. Kwa nini lazima wenye chai? Sio kwenye chai ni bali kwao. County government isiogope wala usione haya. Waseme wazi kwa sisi vifaa tunapopata kutoka central government havitoshi. Hapa ni mwasema nini? Mimi napigwa simu na daktari Lamu. Asema nimefanya operation without surgical mask. Surgical mask mpaka sisi tukatoka tukapelekea 6 counties, 7 counties tukapelekea madawa. These are government institutions. Sisi tuwauliza zile dawa zote, majalo leta. Na wale kunye ndege zima imekuja, zimekwenda wapi? Watuambie, kila zima kitu kitoke wazi. Lakini kila kitu chao siri. Hapa kuna mchezo wachezwa. Na tusilaumu county government peke yake. Maanake county government cannot do everything. Central government lazima tuambie. Jukumu la shelter, jukumu la food na health, that's a constitution. Yeah. It is the central government. Yule mama asema nimeingia ndani hapa leo mwezi wa 3 sijalipa kodi. That should be the responsibility of the central government. Na lazima central government iwajibike. Kila inamtia ndani hapa ipeleke chakula ndani ya nyumba na ichukue jukumu la kulipa rent. Hizi pesa ambazo wamecollect mabillions specifically it is for this kind of problems. Lakini ikiwa nyinyi mtanyamaza kimya na watu watano wanaonewa, we are not going to solve this problem. Sasa nyinyi mmetoka ndani, the breadwinner yuko ndani hapa hana kazi, wenye nyumba wadaiwa, wengine wafukuzwa. Ushafahamu? And the central government wameka tu kila saa 6 sababu watuletea list ya watu wangapi. What the hell is that?